Naam, ni majira ya mchana sasa, tarehe 26 Januari mwaka wa 2026. Tunaelekea kumaliza mwezi wa kwanza, mwezi ambao umeripotiwa matukio mengi sana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mpendwa msikilizaji, kama kawaida, tuko hapa kuendelea kukupatia habari za ukweli na za uhakika kuhusu yale ambayo yanaendelea kuripotiwa huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini pamoja na jimboni Kivu Kaskazini. Hiyo ni moja kati ya jukumu kubwa tulionayo, na ili endelee kupata habari zetu za asubuhi, mchana na jioni, na kusubscribe, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi, inaendelea kuzipata kama utakavyokuwa unazipata wewe. Mchana wa leo msikilizaji, tuna habari kuu tatu ambazo tutakujuza habari kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Sange, lakini pia mapambano ambayo yameripotiwa huko Mtambala tarafani Fizi, na habari ya tatu tutakujuza kuhusiana na wito ambao umetolewa kwa raia wa mji wa Uvira ili kudumisha usalama katika jiji hilo. Hivyo msikilizaji, na kusihi kufuatilia habari hizi mwanzo mwisho ili upate kufahamu yote ambayo endelea kwa sasa siku ya leo mchana tarehe 26 Januari mwaka wa 2026. Jina langu ni Ramsey Ramadhani na hii ni Amani TV Media. Moja kwa moja tufungue kurasa wetu wa habari za mchana wa leo na habari kutoka huko Sange, ni tarafani Uvira, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ambako habari kutoka eneo la Sange jimboni Kivu Kusini katika tarafa la Uvira zinaeleza kuwa hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wakazi wa maeneo ya karibu kufuatia harakati zisizo za kawaida za waasi wa AFC M23. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, asubuhi ya leo Jumatatu tarehe 26 Januari mwaka wa 2026, waasi wa AFC M23 wameonekana wakiimarisha ngome zao katika vijiji vya Kabunambo, Kashembwe pamoja na Kigoma. Wakahaji wameripoti kuona magari ya kijeshi aina ya jepu ikifanya doria na kuzunguka maeneo hayo mara kwa mara, hali ambayo imeibua hofu mkubwa miongoni mwa wananchi. Mkaaji mmoja wa eneo hilo aliyeomba kutokutajwa jina kwa sababu za kiusalama amesema kuwa hali imeonekana kuwa ya kawaida asubuhi, lakini baadaye wakaaji walianza kushuhudia ongezeko la magari ya kijeshi ya waasi wa AFC M23 yakizunguka kwa wingi pamoja na vifaa visivyoeleweka wazi matumizi yake. Tuliamka salama, lakini baada ya muda mfupi tu tulianza kuona magari ya waasi yakizunguka kwa wingi, hali ambayo inatutia hofu kwa kuwa hatufahamu kinachoendelea wala kitakachoweza kutokea, amesema mkaaji huyo. Wachambuzi wa masuala ya usalama wameeleza kuwa harakati hizo zinaweza kuashiria maandalizi ya mkakati mpya wa waasi, ikiwemo uwezekano wa kujaribu tena kutishia usalama wa mji wa Uvira au maeneo mengine yanayozunguka mji huo. Hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi kuhusu harakati hizo za waasi ambao zinaendelea huko bondeni Ruzizi. Kutokana na hali hiyo ya waasi kujiimarisha ipasavyo huko maeneo ya Sange, wachambuzi wa masuala ya usalama pamoja na vyanzo vya eneo hilo wanasisitiza umuhimu wa wazalendo kwa kushirikiana na jeshi la taifa FARDC kuendelea kuwa makini na kuchukua tahadhari za hali ya juu ili kuzuia jaribio lolote linaloweza kuhatarisha usalama wa raia katika maeneo yanayozunguka mji wa Uvira. Wanasisitiza kuwa umakini, ufuatiliaji wa karibu wa mienendo ya adui pamoja na uratibu mzuri wa kiusalama ni mambo ya msingi katika kipindi hiki cha hatari. Na tukitoka uko Sange moja kwa moja jelekeze uko mjini Uvira, ambako ili kuhakikisha usalama wa kudumu katika mji wa Uvira, wananchi wanatakiwa kushirikiana kikamilifu na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu watu wanaotiwa shaka pamoja na wale wanaohusika na vitendo viovu vinavyohatarisha amani. Wito huo umetolewa na kamanda wa kizalendo wajulikanaye kwa jina la Naluvumbu Kibambala, ambaye amesema kuwa hali ya usalama mjini Uvira bado haijaimarika kikamilifu. Kwa mujibu wake, hali hiyo inatokana na kuwepo kwa baadhi ya majambazi waendelea kutekeleza vitendo vya uhalifu na kuvuruga amani ya raia.
Kamanda Naluvumbu ameongeza kuwa kuna vikundi fulani vilivyoachwa nyuma na waasi ambavyo vinafanya vitendo vya uhalifu kwa lengo la kuchafua jina la wazalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC. Amesisitiza kuwa vitendo hivyo havipaswi kuvumiliwa na kwamba ushirikiano wa karibu kati ya raia na vyombo vya usalama ni muhimu ili kutambua na kuwakamata wahusika wa vitendo hivyo. Aidha, amewahakikishia wakahaji wa Uvira kuwa juhudi zinaendelea kuchukuliwa ili kurejesha usalama wa kudumu, na ametoa wito kwa wananchi kubaki watulivu, uangalifu na kutoa taarifa kwa wakati pindi wanapobaini hali yoyote isiyo ya kawaida. Naluvumbu Kibambala, huyo hapa, msikilize. Sisi ambao tulikontrole Uvira badala ya M23, Uvira ilikuwa na shamra. Uvira ilikuwa na watu wengi sana, na kila raia alijiokipe mwa hiki na mwa hiki. Lakini hapa hawa waasi walishika mji wa Uvira, kila kitu kilipomboroka. Hali ya kuishi kwa watu raia wa Uvira waliteseka mno na wako kwenye maisha mabaya sana. Lakini sasa hivi serikali yetu ya Kongo, jeshi letu la FARDC pamoja na sisi wazalendo tuko imara bega kwa bega. Usalama unaendelea kuimarika, ijapokuwa bado kungali wale wabandi, kungali wale majangiri ambao walitoka maprizo centrali wako na masiraha, na huko na wengine wenye waasi wa M23 waliacha na kreye kwa kufanya matrubi. Lakini tuwaambie wale wote watashikwa, na wengine wako wanashikwa, na kuko wenye tuisha shika tayari washakuwa ndani ya chumba. Na tutaambia raia tu waendelee kudenonse na waendelee kuwa imara, na hususa vijana wa kila aveni wawe macho sana na wawe pamoja, na tuungane sisi wazalendo pamoja na FARDC na wale wajene wa kila quartier, kila aveni, ili kuangalia jinsi ya kumetrize ule bumbweha mdogo mdogo, maana itatusaidia sana. Na tunaambia raia wa Uvira wao wanadenonse labda infiltration fulani za adui, au wao wanadenonse wale wabandi. Ukimuona au ukijua wapi alificha silaha, au ukijua wapi kuko kitu fulani cha kinahusika na kijeshi, moja kwa moja unaambia jeshi letu la FARDC, unajongelea wazalendo, moja kwa moja utapata msaada na kila kitu kitakuwa sawa. Na waza pale kwenye meeting tulisema ya kwamba watu wajisikie huru, watu watembee huru kabisa, watu wajiokipe makazi zao, na waoperateur ekonomiki wafungue makazi zao, waanze kufanya kazi, waanze angalia gisi ya kuleta chakula Uvira, kuleta hiki Uvira, maana Uvira ni nchi yetu ambayo sisi tuliachiwa na mababu zetu. Ni urinsi ambao hatuwezi uacha. Hata Nabote walimwambia ya kwamba uzishe shamba la babake, alimwachia, akakataa ya kwamba urinsi siwezi nikauzisha. Na sisi hatuna ile wakati na ile muda, maana hatuoni nani anaweza kutupa pesa ambazo zile pesa tutaenda kuzifanya nini? Wapi tutanunua ingine udongo? Kwa hiyo tuko ngangari, tuko imara, hakuna kutingizika wala kutikiswa. Tuambie ya kwamba simu ziko wazi kwa ajili ya intervention fulani. Kama unavamiwa, unaita namba ziko wazi, ziko tayari kwa FARDC, kwa sisi wazalendo, kwa makartier yote, ili tuangalie kuneutralize ule mbweha mdogo mdogo. Itakuwa imara sana na itakuwa vizuri sana, hususa sana wakaaji wakavimvira barabara ya kwenda ku frontier bado wananyanyasika kule.
na tayari ujasusi uko unafanya kazi, uko unaimarika kabisa, na sehemu zozote tu ujisikie mkuwe huru. Tuko tayari, tulijitoa kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Tumshukuru vile vile rais wetu wa Kongo Fachi Beto kwa kazi anaendelea kuifanya. Tushukuru jeshi letu la FARDC kwa kuonyesha nguvu mpya. Tushukuru vile vile wazalendo pamoja na raia wote ambao waliresiste hapa Uvira. Vile vile nao ni wazalendo kwa sababu waliresiste, walipita magumu mengi. Wengi walizingirwa hapa Uvira na adui hawangeliweza kutoka tena, lakini waliresiste na wakabaki, na hivi wengi tuliwakuta wapo. Wale nao ni wapatrioti, maana kwa sababu walikataa kuikimbia nchi na wako imara. Kwa hiyo raia wote wako protege, iwe kabila fulani, iwe etini fulani, awe raia tu, awe mtu ambaye Mungu aliumba, iko protege. Kama haiko kwenye siasa ya M23 iko protege, na kama haiko bandi arme iko protege, na kama haiko mwizi iko protege. Hatuna shida, hatuna problemu yoyote. Tunaendelea kusonga mbele ili nchi yetu tuirekupere sehemu zote ambako adui alikuwa ameshadhibiti. Kwa hiyo nawapenda na ninawashukuru. Alikuwa ni coordinateur Nalvumbu Kibambala Mwami Wenjuki, ele politike ya VDP mu province yetu ya Sud Kivu. Nawapenda, bye. Na tukitoka kwa Uvira tujielekeze moja kwa moja huko Fizi, mpendwa msikilizaji, ambako mapigano makali yameripotiwa leo hii Jumatatu tarehe 26 Januari mwaka wa 2026 katika eneo la Mtambala jimboni Kivu Kusini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa chanzo cha kiutawala cha eneo hilo, Mtambala ni kijiji kilichopo takriban mwendo wa saa 3 kwa mguu kutoka maeneo ya Bokoboko na Mugorore. Chanzo hicho kinaeleza kuwa mapigano hayo yalianza mapema asubuhi ya leo na yamekuwa makali, hali iliyozua tamruki kubwa miongoni mwa wakazi wa maeneo mengine jirani. Taarifa zinaeleza kuwa mapigano hayo yaliwahusisha wapiganaji wa kundi la Twirwaneho Ngomino inadaiwa kuwa washirika wa AFC M23 dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC inayosaidiwa na jeshi la Burundi pamoja na makundi ya kujilinda wazalendo. Eneo la Mtambala linaelezwa kuwa na umuhimu mkubwa wa kimkakati, kwani liko kwenye mlima unaoelekea moja kwa moja katika mji wa Baraka, hali inayofanya mapigano hayo kuwa na wasiwasi mkubwa kwa usalama wa eneo nzima la Kivu Kusini. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi zilizothibitishwa kuhusu idadi ya majeruhi au uharibifu uliotokea kutokana na mapigano hayo. Hata hivyo, vyanzo vya eneo hilo vinaeleza kuwa hali ya usalama bado ni tete, huku milio ya silaha ikisikika mara kwa mara. Wananchi wa maeneo ya karibu wanahimizwa kuchukua tahadhari, kuepuka kuelekea maeneo ambako mapambano yanaripotiwa na kufuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka husika kwa ajili ya usalama wao. Na sisi tunaendelea kufuatilia habari hizi kwa ukaribu ili tukuje kujuza tena matokeo rasmi hapo baadaye. Hivyo nakusihi kuendelea kuwa nasi katika matangazo yetu ya hapo baadaye, mpendwa msikilizaji. Na hapa ndipo tunaweka nukta katika matangazo yetu ya mchana wa leo tarehe 26 Januari mwaka wa 2026. Nasema shukrani kwa kuwa nasi, shukrani kwa kusubscribe, shukrani kwa kuweza kusambaza habari zetu kwa walio wengi ili na wao wapate kuzifaidi kama utakavyokuwa unazifaidi wewe. Hapa ndipo tunaweka nukta, lakini bado tupo kwenye harakati za kufuatilia kile kinachoendelea huko kwenye uwanja wa mapambano.